Katika kila jambo la maisha yako, omba Mungu atangulie mbele yako. Katika kila jambo la maisha yako, omba Mungu atangulie mbele yako. Kwenye biashara yako, omba Mungu atangulie mbele yako, usijitangulize wewe mwenyewe, bali Mungu akatangulie mbele yako. Kwenye ndoa yako, usitumie nguvu zako, bali muache Mungu atangulie mbele yako. Kwenye maisha yako, kwenye afya yako, kwenye kila eneo la maisha yako, Mungu atangulie mbele yako. Kwa maana kuna faida kubwa sana Mungu akitangulia mbele yako. Kuna faida nyingi sana ambazo ukiruhusu Bwana atangulie mbele yako, utaziona zikiwa halisi kwenye maisha yako. Na faida ya kwanza, Mungu akitangulia mbele yako, Mungu akitangulia mbele yako, Mungu atakupigania. Mungu akitangulia mbele yako, Mungu atakupigania. Labda unaenda kwenye interview, Mungu akutangulia. Unapokuwa unatafuta kazi, Mungu akutangulie. Mungu akikutangulia, Mungu atakupigania. Kwenye hiyo interview, Mungu atakupigania. Wengi interview wanashindwa na kufeli na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu hawajaruhusu Mungu atangulie mbele yao. Wanatumia nguvu zao, wanatumia akili zao kwenye ndoa. Ndoa nyingi watu wanatumia akili zao, kwenye uchumba watu wanatumia akili zao, hiyo kwenye biashara, kwenye kilimo watu wanatumia akili zao. Lakini ni wakati ambao turuhusu Bwana atutangulie. Kama Bwana akitutangulia, yeye Bwana atatupigania. Haitakuwa nguvu zetu tena, bali ni kwa nguvu za Bwana. Kwa hiyo Mungu akitangulia mbele yako, Mungu atakupigania. Tutazame Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 30. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 30. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 30. Neno la Mungu linasema namna hii. Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakaye wapigania. Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakaye wapigania kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu. Kwa hiyo huyo Mungu ambaye mkimruhusu atangulie mbele yenu, yeye ndiyo atakaye wapigania. Kwa ukitaka Mungu akupiganie katika kila ukifanyacho, ukitaka Mungu akupiganie katika kila ukifanyacho, ruhusu Mungu atangulie mbele yako. Ukitaka Mungu akupiganie katika kila ukifanyacho, ruhusu Mungu atangulie mbele yako. Ukitaka uone mkono wa Bwana kwenye maisha yako, uone mkono wa Bwana ukipambana kwa ajili yako, ruhusu Mungu atangulie mbele yako. Kwa hiyo ukitaka Mungu akupiganie kwenye kazi yako, ukitaka Mungu akupiganie kwenye ndoa yako, ukitaka Mungu akupiganie kwenye biashara yako, ukitaka Mungu akupiganie kwenye interview yako na kadhalika, Mungu, ruhusu Mungu atangulie. Ukitaka tu Mungu akupiganie, ukitaka tu Mungu akupiganie kwenye kazi yako, ndoa yako, biashara yako, interview yako, jambo lolote lile, ruhusu Mungu atangulie mbele yako. Watu wengi tunataka Mungu atupiganie kwenye maisha yetu, lakini hatutaki Mungu atangulie mbele yetu. Tunawatanguliza wanadamu, tunatanguliza fedha, tunatanguliza nguvu zetu. Hapana. Ukitaka uone Mungu akikupigania kwenye kila eneo la maisha yako, ruhusu Mungu atangulie mbele yako. Kwa biashara yako unataka Mungu akupiganie, mwambie Mungu tangulia mbele yangu. Mungu tangulia mbele yangu. Kwa ndoa yako unataka Mungu aonekane akupiganie, mwambie Mungu tangulia mbele yangu. Siwezi kwa nguvu zangu. Mungu tangulia mbele yangu. Kazini kwako, mwambie Bwana Yesu, siwezi kwa nguvu zangu. Ninaomba unitangulie. Utakapomwambia tu Mungu, ninaomba unitangulie, ukamruhusu akutangulie, utaona Mungu akikupigania kwenye kazi yako. Haijalishi ni vita gani zitainuka kwenye kazi yako, haijalishi ni changamoto gani zitainuka kwenye ndoa yako, haijalishi ni changamoto gani zitainuka kwenye biashara yako, haijalishi ni changamoto gani zitainuka kwenye interview au kwenye eneo lolote la mwili wako au kwenye afya yako, kama Mungu akikutangulia, Mungu atakupigania. Ukiruhusu Mungu akutangulie, huyo Mungu atakupigania. Ngoja tuangalie kitabu cha Zaburi 97. Mstari wetu ambao tutasimamia kwenye maombi yetu, Zaburi 97 ni mstari ambao tutasimamia kwenye maombi yetu. Zaburi ya 97 mstari wa 3. Anasema hivi: moto hutangulia mbele zake na huwateketeza watesi wake pande zote. Kwa moto hutangulia mbele zake nao huwateketeza watesi wake pande zote. Kwa hiyo mtu mwenye Mungu
mtu mwenye Mungu akitanguliwa na Bwana. Kumbuka na Bwana, moto unatangulia mbele yake. Kwa na maana yake na wewe mwenye Mungu unaporuhusu Mungu akutangulie mbele yako, maana yake moto wa Mungu utatangulia mbele yako. Na watesi wako watateketezwa pande zote kwa moto huo. Kwa hiyo tukiruhusu Mungu atotangulie, mkono wa Bwana au moto wa Bwana utateketeza watesi wetu wote. Ukiruhusu mkono wa Bwana kutangulie, kiruhusu Bwana kutangulie, na moto wa Bwana utateketeza watesi wote. Faida ya pili, ukiruhusu Mungu akutangulie mbele yako. Jambo la pili, ukiruhusu Mungu atangulie mbele yako. Jambo la pili, ukiruhusu Mungu atangulie mbele yako. Mungu akitangulia mbele yako, atapasawazisha mahali palipopaluza, na atavunja vipande vipande milango ya shaba, na atakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Ukiruhusu Mungu akutangulie, ukiruhusu Mungu atangulie mbele yako, huyo Mungu atapasawazisha mahali palipoparuza. Kama kuna mahali ambapo hapako vizuri, Mungu atapasawazisha, atavunja vipande vipande milango ya shaba. Maana yake kila vizuizi ambavyo vimesimama mbele yako, Bwana Yesu atavivunja na vitavunjika, na wewe utapata njia ya kupita. Anaendelea mbele anasema, naye atakupatia hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Kwa ukiruhusu Mungu akutangulie, ukiruhusu Mungu akutangulie, atakusawazishia njia yako, atakutengenezea njia. Manake kusawazisha mahali palipoparuza, manake hata katika mito Mungu atafanya njia, kwenye bahari Mungu atafanya njia, iwe kwenye maziwa Mungu atafanya njia, mradi wewe upite. Atapasawazisha mahali palipoparuza na vizuizi vya kila aina, manake atavunja vipande vipande milango ya shaba. Kwa milango ya shaba manake ni vizuizi vya kila aina ambavyo vinasimama mbele yako, Bwana atavivunja iwapo atakutangulia. Na kama ukitangulia mwenyewe, Bwana ukamweka nyuma, manake unapo kutana na milango hii ya shaba huwezi kupita. Ndio maana wengi wamekutana na vizuizi na wameshindwa kupita. Kwa sababu gani? Kwa sababu Bwana walimwacha nyuma, wakaenda wenyewe. Kwenye interview, wapi kwenye interview unakosa? Kwa sababu Bwana umemwacha nyuma, umetangulia mwenyewe. Na ulipokutana na mlango wa shaba ukashindwa kupita. Lakini kama ukimtanguliza Bwana, ukiruhusu Bwana atangulie mbele yako, ukaenda kwenye interview, kitakachotokea ni nini? Kwa sababu Bwana ametangulia mbele yako, huyo Bwana atavunja kila vizuizi vya kila aina vitakavyokuzuia usipate kazi. Hivyo vizuizi umemruhusu kwenye uchumba wako, Bwana Yesu akutangulie. Kila kizuizi ambacho kimesimama mbele yako kinazuia usipate ndoa, kinazuia ndoa yako isiwe na amani, Bwana akitangulia mbele yako, Bwana atavunja vunja hiyo milango ambayo inakuzuia usipate amani kwenye ndoa yako, hiyo milango inayokuzuia usipate kazi, hiyo inakuzuia usiwe na amani kazini na kadhalika. Bwana akikutangulia mbele yako, Bwana atavunja vunja milango ya shaba, hivyo vizuizi vilivyotangulia mbele yako, kama ukimruhusu atangulie mbele yako. Ukisoma kitabu cha Isaya 45 mstari wa 2 mpaka wa 3, Isaya 45 mstari wa 2 mpaka wa 3, Biblia inasema hivi: nitakwenda mbele yako utakapomruhusu, utakapokubali. Bwana atakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Tazama hicho kitu. Anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Si unaelewa? Ngoja nirudie tena na tena na tena ili jambo liingie kwenye akili yako uweze kuelewa. Tazama hiki kitu. Huyu Bwana akitangulia mbele yako ndio atasawazisha mahali palipoparuza. Ukitangulia wewe uweze kusawazisha mahali palipoparuza. Anayeweza kusawazisha mahali palipoparuza ni Yesu Kristo peke yake. Si mwanadamu. Kwa kama mwanadamu akienda mwenyewe, Yesu akamwacha nyuma, hawezi kupita hapa mahali palipoparuza. Ndio maana unaweza kuona wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri wanaenda Kanani, walipokutana na bahari ya Shamu, Musa akasema sisi hatuwezi. Akaenda mbele za Bwana akamwambia, Bwana ututangulie. Na mkono wa Bwana ulipowatangulia, walipokutana na bahari, kwa sababu mkono wa Bwana uliwatangulia, mkono wa Bwana ukaipasua ile bahari kabla ya wana wa Israeli kupita. Manake Bwana alitangulia kupita kabla yao. Si unaweza kuelewa hicho kitu? Kabla ya wana wa Israeli wajapita kwenye ile bahari ya Shamu, Bwana alitangulia mbele yao, akatengeneza njia ili wao wapite. Kwa nini Bwana alitengeneza njia ili wao wapite? Kwa maana Bwana alikuwa amewatangulia. Ndio kwenye Isaya 45 mstari wa 2 mpaka wa 3, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Kwa Mungu alitangulia mbele yao na akasawazisha mahali palipoparuza.
Kwa hiyo kwenye interview, kienda kwenye interview, mruhusu Bwana atangulie mbele yako, na Bwana atakutengenezea njia akitangulia mbele yako. Kwenye ndoa yako mwambie Bwana utangulie. Bwana akitangulia atakutengenezea njia kwenye ndoa yako. Bwana akitangulia watoto wako kwenye masomo yao, atawatengenezea njia. Ni wewe ni mwanafunzi unanisikiliza sasa na unapitia changamoto kwenye masomo yako, usitumie akili zako. Mwambie Bwana Yesu utangulie mbele yangu. Mama naombea watoto wako. Baba naombea watoto wako kwenye masomo yao. Omba Mungu atangulie mbele ya watoto wako. Atangulie kwenye masomo yao, atangulie kwenye ukuaji wao. Kwa maana Mungu akitangulia mbele yao, Mungu atawatengenezea watoto wako njia. Iwe ni mume wako anapitia changamoto fulani, muombee, mwambie Bwana Yesu mtangulie mume wangu kwenye kazi yake, kwenye biashara yake, kwenye kila jambo alifanyalo. Na kama Bwana akitangulia mbele yake, maana yake huyo Mungu atamtengenezea njia. Tusitumie nguvu zetu wala akili zetu. Kwa maana tukitumia nguvu na akili zetu, tukifika mbele, tutakutana na mahali palipo paluza, hatutaweza kupita. Tukitumia akili zetu na nguvu zetu, fedha zetu na vitu ambavyo tuko navyo, tukikutana na milango ya shaba, hatutaweza kupita. Lakini kama tukiruhusu Bwana atangulie mbele yetu, naye Bwana akaenda mbele yetu, yeye Bwana atasawazisha mahali palipo paluza, yeye Bwana atavunja vipande vipande milango ya shaba. Hallelujah. Glory to Jesus.